Naam, ni maandamano ya amani hayo katika uzinduzi wa wiki ya Simba hapa Zakhiem Mbagala jijini Dar es Salaam, na kile ambacho nakishuhudia ndio hicho ambacho kizambaa hicho kimeandikwa Simba Wiki 2022 kiwa kimebebwa na mashabiki. Ni maandamano ya amani hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Zakhiem Mbagala. Unaona mashabiki wa Simba katikati pale, anaonekana Sunderland the only one, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana wakishiriki pia katika maandamano haya. Tuko hapa kuhakikisha kila ambacho kinaendelea unakipata kwelikweli. Hii ni Simba Week na uzinduzi wake ambao unafanyika hapa katika viunga hivi vya Zakhiem Mbagala. Mimi nikupisha usikie wanachokizungumza hapa wenyewe wenye Simba yao, mashabiki, na namna ambavyo wanazungumza. Usikie wenyewe kile ambacho wanaimba hapa.